Yeah.
Kwa sauti ya upole mwambie uko hapa. Uko hapa. Bwana Yesu yuko hapa. Uko hapa. Twalisifu jina lako. Twalisifu jina lako. Twakuabudu. Kwa sauti ya upole mwambie Bwana uko hapa, uko hapa. Uko hapa. Uko hapa. Twalisifu jina lako Bwana. Twalisifu jina lako. Twakuabudu. Yesu ziko hapa Bwana.
inua mikono yako juu namna hii. Tena sauti yako ukimshukuru Mungu mwambie Mungu sema na moyo wangu tena asubuhi ya leo. Baba asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu. Wewe ni Mungu uliyepo katikati yetu, unaishi unamiliki na kutawala. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Rehema zako hazikuwahi kukoma na uaminifu wako umekuwa pamoja nasi. Na fadhili zako ni mpya kila siku itwapo leo. Hata leo utapenda kusema nasi tena. Ulitume neno lako lisikurudie bure Mungu Mwenyezi. Utubarikie na uwepo wako na nguvu yako ya ajabu. Neno lile lililomuita Lazaro kutoka kwa wafu na lirudisha uzima katikati ya watu waliokata tamaa. Pende kusema nasi, utuponye na magonjwa na madhaifu yetu yote. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Muda mwingine hebu imba pamoja nasi tena. Imba pamoja nasi korasi hii kwa moyo wa furaha na wa shangwe. Muda mwingi nilipotea wala nilizimia. Inua mikono yako juu kabisa, imba muda mwingi nilipotea.
makofi mengi ya shangwe tena. Hebu inua mikono yako zaidi. Pigie Bwana makofi ya vigelegele. Unastahili sifa na utukufu na heshima. Hata sasa wewe ni Bwana. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha wote katika ibada hii asubuhi, The School of Healing. Mungu wetu ni mwaminifu, anatupenda, anatuwazia mawazo ya amani. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya rehema yake kuu na ajabu, na kwamba ametuwezesha kwa pendo lake kuwepo nyumbani mwake tena asubuhi ya leo. Naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Naomba kutangaza tu pale nje patakuwa na nakala za DVD zetu. Kwa hiyo mara baada ibada hii unaweza ukapata nakala kwa wale ambao wanahitaji. Lakini pia ni naomba kutangaza, nasikitika kutangaza tazia, kuna ndugu yetu wa ibada ya Morning Glory na Evening Glory pia amefiwa na mtoto wake juzi na wamezika jana hapa Dar es Salaam. Ndugu yetu huyu anaitwa Kimonge, Mr. Kimonge, mara nyingi anapenda kukaa pale. Alifiwa na kijana wake ambaye anaitwa Thimus na alikuwa na join university, alikuwa na shida ya kansa. Tuliomba pamoja naye lakini Bwana amemuita kutoka katika maisha haya, na jana walikuwa wakizika. Kwa hiyo asubuhi hii nilikuwa nikisalimiana naye akanipa taarifa hiyo, na tuendelee kuiombea hiyo familia faraja ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mungu aendelee kuwatunza na kuwafunika na kuwashindia katika kipindi hicho kigumu cha kuondokewa na kijana wao. Na Ijumaa kama nilivyosema, Evening Glory tutakuwa na panel discussion, na kuomba ujiandae lakini kufika na kuwakaribisha wengine. Mabibi na mabwana, tumekuwa na masomo haya tunafanya revision au marudio au mapitio kwa sababu ya kujiandaa na discussion ya Ijumaa. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, lakini naomba kukumbusha neno kuu ambalo tunalo ni katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na ni neno ambalo tunaliangalia. Biblia inasema neno la kwanza ambalo wa theolojia wanasema Mungu aliitamkia dunia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mabibi na mabwana, tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kusema nasi, na kila mara hajatuacha wala hajatupungukia. Tumeangalia mambo kadha wa kadha tangu tumefanya mapitio, na tunazungumza juu ya mada inayosema unawezaje kuwa mbunifu zaidi, how to be a more creative person. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, lakini jana tulimaliza na enenda kwa uwezo wako huu, hangaika sana na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. How to be a more creative person. Unawezaje kuwa mtu mbunifu zaidi, ukatengeneza mambo mapya, au binafsi ukatengeneza mambo ya kwako, au ukafika mahali pa kujitegemea na kuongeza uwezo mkubwa wa kujitegemea. Na ule uwezo mkubwa wa kujitegemea unaoongeza ndani yako unaisaidia jamii, kwa sababu unaweza uka create ajira, ukawasaidia watu badala na wewe ungekuwa mzigo kwenye kampuni, lakini ukaweza kujitegemea na ukawasaidia wengine. Sasa tumeangalia hapo, tukasema kwanza ni kutambua na kutumia uwezo ulionao, lakini kuhangaika zaidi na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Watu wengi wanahangaika na udhaifu walionao kuliko uwezo walionao. Mtu tuliyemwangalia hapa kama case study alikuwa ni Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza
mlango wa 17 mstari wa 31 paka wa 54. Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 paka wa 34. Hangaika zaidi na uwezo ulio nao kuliko udhaifu ulio nao. Hebu punga mkono wako pamoja nami alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Hangaika zaidi na uwezo ulio nao kuliko udhaifu ulio nao. Na case study hapa ni Daudi. Biblia inasema kulitokea vita na Wafilisti na wana wa Israeli. Na Sauli falme alikuwa jemedari wa vita kwa sababu pia alikuwa amiri mkuu wa vita, maana alikuwa mfalme wa Israeli. Na Daudi alikuwa kijana mdogo, kaka yake wawili walikuwa wanapigana katika ile vita kama wanajeshi wa mstari wa mbele. Na Daudi akatumwa na baba yake apeleke mahindi ya kukaanga bisi na jibini kwa kaka zake huko vitani. Na akabeba jibini pamoja na bisi awapeleke wale kaka zake vitani. Biblia ninayosoma inaniambia walipofika walikuta Goliati anasimama anawatukana taifa la Israeli sana, na hakuna mwanajeshi aliyethubutu kumfuatia kukaribia Goliath kwa sababu alikuwa ni shujaa na mpiganaji wa vita. Na hapo ndipo mfalme akasema mtu atakayeweza kumuua Goliath ataozwa binti mfalme. Wakatangaza pale atapewa, atakuwa na mtu wa pili katika ufalme, atapata vyeo, atasamehewa kodi katika familia yake hivyo. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia Daudi akaenda akajitambulisha kwa mfalme, akamwambia mimi ninaweza kupigana na yule mtu. Hata kaka yake Daudi akamkemea, akamwambia tunakujua wewe ni mtu una mahangaiko, hauna utulivu. Na kulikuwa hakuna maana ya kuja hata huku porini kuja kuangalia vita Eliabu. Lakini Daudi akakazana sana, akapelekwa mpaka kwa Sauli, na Biblia inasema Sauli alipompokea akamwambia wewe ni kijana mdogo, unawezaje kupigana na Mfilisti huyo ambaye ni mtu wa vita tangu kuzaliwa kwake? Biblia ninayosoma inaniambia Sauli akamwambia Daudi, na akachukua mavazi ya kivita akamvalisha na dirii, akamwekea kila kitu, akamwambia tafadhali kama unataka kupigana naye ni lazima uvae hivi vitu. Daudi akainuka na vile vitu ili aende na yale mavazi, akashindwa kwenda, akarudi akaambia haya mavazi siwezi kwenda nayo maana sikuyazoea. Akayavua yale mavazi, lakini alibeba kombeo na kamba, akaenda akampiga Goliati na akamwangusha. Bwana asifiwe. Haleluya. Punga tena mkono wako pamoja nami alafu mpigie Mungu makofi. Ehe. Alafu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie tumia uwezo ulionao. Hangaika zaidi na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Sasa Daudi alionyesha wazi ya kwamba uwezo alionao anaweza kuutumia, ijapokuwa unawezekana ukawa uko chini. Huwezi kulinganisha kombeo na dirii ya chuma na silaha za kivita, na yeye anakwenda kichwa kitupu, anamwendea mtu ambaye amejifunika uso, amejifunika kichwa na dirii za chuma, na yeye anamwendea na kombeo. Kwa maana nyingine kila mtu ana kombeo la kwake, yani iwe iwavyo. Na usije ukafika mahali mtu anakuangalia anakuona kama hautaweza kwa sababu hauko kama yeye. Yani usijaribu kuchukua experience ya mtu mwingine au watu wakakuendesha kwa experience yao. Kama ambavyo wakati mwingine najisikiaga vibaya nikasikia watu wazima wakiwaambia vijana, wakiwaambia kwa sasa hivi maisha ni magumu sana tofauti na zamani. Maisha yalikuwa simple, sasa maisha ni ya ghali na hata vitu vimepanda. Dar es Salaam sasa hivi viwanja viko juu, na kwa kweli maisha hayatawezekana tena. Tunawahurumia sana nyie vijana mnaoko. Waambie kivyenu vyenu. Kama maisha yameongezeka na sisi tunaongezeka nayo. Kama ni ya thamani na sisi tunapanda nayo. Yaani mtu asikuingizie experience yake. Kama alifuga kuku akafa, asikuletee mu experience wake wa kuku zake alikufa kama hakuwapa chanjo. Wewe anza. Bwana asifiwe.
lakini sio kubebana na experience ya watu. Usibebe experience ya mtu. Na Sauli alijaribu kubeba experience yake, anamvalisha Daudi. Na kuna watu hapa ambao wamekwama kwa sababu wanapokea my experience kutoka kwa watu wengine, uzoefu wangu. Kama sisi wachungaji tuna shida, unapangwa kwenye usharika, unafika, unataka kufanya changes. Ile umeintroduce new idea tu, ananyoosha mzee mmoja wa kanisa hapo. Anaanza, hii ilinikuta huko Kariakoo, hapa sijakutana nayo. I'm very sorry. Hii nilikutana nayo huko nilikotoka Kariakoo. Yaani unajaribu kuleta new idea kwenye baraza, alafu ananyoosha mzee mmoja mkono. Anasema mwaka wa 71 sijazaliwa. Yaani hapo sijazaliwa. Tulikuwa hapa mchungaji. Hicho kitu ulichosema it is okay, okay. Lakini nakumbuka mwaka wa 71 Sendoro ndio kwanza alikuwa ametoka chuo cha Makumira, tukapangiwa hapa Kariakoo. Na tulijaribu hilo jambo ulilozungumza. Eish. Lakini experience anayokuja nayo ya 71 sijazaliwa. Halafu anakuambia na tangu wakati huo mimi ni mzee wa kanisa hapa. Kwa hiyo hakuna changes. Hiyo ni changamoto ambayo wakati mwingine unakutana nayo. Kama utakuwa unajaribu kuintroduce new idea, usithubutu kuhangaika na my experience ya watu. Hayo makofi hayatoshi. Ungepiga makofi mengi. Hallelujah. Kwa hiyo kwa hekima tu unasikiliza mzee wa 71 mpaka leo. Nimemwekea namba na mwambia mzee wa 71. Manake yale aliyokuwa anajaribu tukiintroduce idea, alafu yeye anajaribu kuzima kwa experience ya mwaka wa 71. Nilimuomba Mungu awepo mpaka mwisho, na mpaka kesho yupo. Na kila siku changes zimekuepo, ameziona zimekuepo. Alafu unamuitaga mzee wa 71 hapa, unasema kwa kweli hii kiboko. Lazima changes ziwepo. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Halafu mpigie tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo isije ikatokea ukafika mahali unataka kuanzisha kitu, unakutana na mtu unajaribu kumwambia, halafu anakuambia okay, yani nilishajaribu hicho kitu mimi mara 7. Kila nilipojaribu nilianguka. Mlikuwa mna mavazi ya kivita. Hapa shida sio mavazi ya kivita. Shida ni Mungu wa wakati huu anayetaka kuwatetea watu wake. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova. Mungu ambaye anataka kufanya kitu hawezi kwenda na experience. Nilipika chips zikawa zinaota fungus, nilipika hapa nikawa kila mara napitiwa na manispa, sijui nilifanya hiki sikufanikiwa. Kwa na mimi nakushauri usifanye hicho. No! Kivyako vyako, kivyangu vyangu. Mungu uliye naye ni wa tofauti. Anajaribu kumvalisha experience yake. Anachukua mavazi yake anamvalisha. Na kuna wengine hapa mmevaa mavazi ya watu wengine mnatembea nayo, na yamewalemea. Kuna mwingine hata chuo anaenda kusoma kwa sababu kwa sasa bila kuwa na masters maisha ni magumu kweli. Bila kuwa na masters ni ngumu sana. Degree moja ni kama darasa la 7 la zamani. Kesho unaenda kutafuta chuo. Haya ni my experience mabovu. Kwa sababu unaenda kusoma una maswali, au ni kwa sababu umevalishwa mavazi ya Sauli na yanakulemea. Unaenda unahangaika, unarudi mpaka haujitambui hata wewe ni nani. Lakini nataka nikwambie una kombeo la kwako. Hangaika na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Pigie Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Na hata wale watu wengine ambao mpo, usijaribu kuvalisha watu experience yako. Hata watoto wako, usijaribu kuwavalisha my experience ambayo wewe unatembea nayo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kwa hiyo Sauli alibeba experience yake ya mavazi ya kivita akamvalisha Daudi. Daudi akasema shida sio mavazi ya kijeshi. Shida mliokuwa nayo sio haya mavazi. Mavazi mlikuwa nayo. Lakini shida Mungu yule aliyenipigania na dubu na simba porini atanipigania na mfilisti huyu. I believe Mungu atanipigania. Sasa ni aliyeleta wokovu, akampiga Goliati, akamwangusha Goliati. Na mimi nakuambia kwenye maisha ya kawaida una Goliati wako. Goliati wako is there always. Lakini usimwenee Goliati wako kwa experience ya Sauli.
hata siku moja. Hata anguka kwa experience ya Sauli. Nenda kwa experience yako. Kwa sababu Sauli katika experience yake hakumweza. Sasa kama hujamweza, wewe una mavazi ya vita. Wewe ni mwanajeshi, wewe ni mpiganaji, wewe ni mfalme. Umeshashindwa. Ukinivalisha mavazi yako niende nayo, kama yalikuwa nakusaidia, mbona wewe usingepigana ukashinda? Kwa lazima utoke na new experience katika maisha ya kwako na uwe na your own experience, uzoefu wako binafsi. Hiki kitu watu hawakipendi sana. Hawataki. Ukiteuliwa kuwa waziri wa wizara fulani, ukipokelewa pale na katibu mkuu na wale watu wa wizara waliokuwa pale tangu mwaka wa 80, wengine tangu mwaka wa 61 nchi inapata uhuru. Kuna watu wako pale wizarani. Ukifika wanakupokea na wanajaribu kukueleza experience ya wizara. Experience ya hapa mwaka wa 65 baada ya uhuru. Utawakuta huyu anakueleza experience hii. Umeingia pale zenye newcomers na hawataki changes kwa sababu ya experience. Mimi ninawaomba wale watu ambao ni mnapelekwa kama leaders mahali, usiende na experience ya mahali ulipopakuta. Lazima uondoke na kombeo ambalo Jehova amekupa, na you can see the changes. Sasa sijui kama kuna watu wanaofanya kazi kama ya kwangu ya transfer. Kazi ya transfer ya kufanya kazi mahali ukapelekwa ukakutana na watu wengine, wangependa experience yao ikae pale pale, yani ikae pale. Hata hapa nilipofika niliambiwa hapa Kijitonyama tulishaanzishaga ibada ya asubuhi, ilienda ilikuwa inaenda kwenye watu 20 kapanda, lakini haikuwezekana. Leo mbona mmejaa mpaka kule nje? Siku ya kwanza tu watu 700. Hayo makofi hayatoshi, pigieni anayeeleweka. Experience. Siku ya kwanza hapa Morning Glory ilianza na watu zaidi ya 600. The first day. Evening Glory ndio hivyo. Tukiatangaza maombi ndio hivyo, mafuriko mpaka tuna mahali pa kuweka. Lakini hapo hatujafika. Still tuna mahali ambapo tunafika.